Baba na utakatifu, nimekuletea wewe mkaji wa ngano habari njema, habari yenye baraka, habari yenye upendo, ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yangu na yako amefufuka na yuaishi milele. Na Bwana wetu Yesu Kristo anakaribia kuja kulinyakua kanisa takatifu, kanisa ambayo imejitenga na dhambi, kanisa ambayo inatembea katika uhaki. Uenda mchungaji wako wa kanisa alikwambia kwamba atakayeenda mbinguni ni yule anayetoa sadaka mingi. Pengine alikwambia kwamba sadaka ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Basi nimekuja kukwambia siku ya leo ya kwamba tiketi tu ya kwenda mbinguni, tiketi ya kushiriki uzima wa milele na Bwana wetu Yesu Kristo, ni maisha ya utakatifu, maisha ya uhaki, maisha ya kujitenga na dhambi. Kwa hivyo nimekuja kukwambia siku ya leo, mkaaji wa Lando, ya kwamba tutubu dhambi zetu, ili siku ambayo Yesu anakuja kunyakua kanisa na sisi ninyakuliwe. Tutubu dhambi ya uasherati, tutubu dhambi ya ulevi, tutubu dhambi ya uoga, ya uongo, tutubu dhambi ya uzinzi, tutubu dhambi ya ufisadi, tutubu dhambi ya ushirikina na uchawi. Nimekuja kukwambia siku ya leo ya kwamba usiweke tumaini yako kwa mganga, maanake mganga ni binadamu tu kama wewe, ila tumaini yako iweke kwa Yesu, yule ambaye alikufa na kufufuka na kushinda kifo. Wenda uliamka siku ya leo ikiwa wewe ni mgonjwa, wenda umegonjeka miaka mingi, umeteseka na hujapata mahali pa kupata msaada. Nimekuja kukwambia siku ya leo ya kwamba huyu Yesu ambaye tunamleta hapa, yeye ndiye tabibu wa hakika. Mjaribu huyu Yesu siku ya leo, uone kama hata kutembea. Uenda umetembea kwa madaktari na ugonjwa wako hauna tiba. Nimekuja kukwambia kwamba huyu Yesu ndiye tabibu wa hakika. Ugonjwa yoyote ile ulete kwake siku ya leo. Njoo kwake huyu Yesu ili aweze kukusaidia na aweze kukupa wewe